haina mwanzo wala haina mwisho. Na swali ambaye nimeliacha hapa, hata adabu hajafika huko. Eh, Roho Mtakatifu jina yake nani? Amekuwepo kwa sababu najua haina jina. Narudi tena, kwanza sifa ya Mwenyezi Mungu. Sikia ndani ya Qur'an sura ya 2 aya 255. Hapo ndio sifa ya Allah tabaraka wa taala. Hebu sikia sifa iliyo kamili. Sio sifa nusu nusu. Sijui huyu akona mwili. Mwili ukikata mgusu umekata mwili, ya maana amepungua. Wewe namna gani bwana? Mwili liko ndio. Ukata mguu roho itakufa. Roho iko pale pale, nafsi iko pale, lakini mguu umetoa. Hapo ndio mtu atembea hana mguu mmoja. Unaona mtu atembea hana mkono. Na ni mtu anasema tuko na mwili, uko nafsi, uko na roho. Na hizo vitu mbili tofauti ambaye tufanye kazi ya moja. Nafsi kazi yake tofauti, roho kazi yake tofauti, na mwili kazi yake tofauti. Hezi kuwa sawa. Lakini ni imani yenu kwamba Yesu na Mungu wako iko. Hazi na kuwaje. Soma andiko. 2255. Hebu sikia sifa ya Mungu wa kweli. Hizi ndo sifa za Mwenyezi Mungu. Naam. Bismillahirrahmanirrahim. Twende. Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu. Hakuna mola ila yeye. Hakuna Mungu mwingine isipokuwa yeye. Na ndiye mwenye uhai wa maisha. Na ndiye mwenye uhai wa maisha. Msimamia kila jambo. Msimamia kila kitu. Kusinzia kumshiki wala kulala. Kusinzia kumshiki wala kulala. Ni vyake peke yake vyote. Vilivyomo mbinguni. Naam. Na vilivyomo katika ardhi. Hiyo ndio sifa ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Na hiyo ndio Mungu wa kweli. Anakuja akarudia maneno ya Joseph. Akasema Waislamu, Qur'an imesema mamake na Yesu alikuwa kule chakula. So ina maana Waislamu anaamini pia Mariamu ni Mungu, na ndio utatu ambao wanakataa. Wakristo mko na Mungu mama. Wakristo mko na Mungu mama. Waislamu na kile. Anasema hako wapi? 19:27 Matendo ya Mitume. Sikia hiyo. Wewe namna gani? Mimi si bahatishi hapa. 16. Mungu mama yuko katika Biblia. Mko na Mungu baba, mwana na Mungu mama. Wewe vipi leo patikane baba? Apatikane mwana na mama hakuna. Mama ndio huyo. 16? Kumi na ngapi mama? Haya jamaa, tuchezea mchezo ambao si wa kawaida. Tuambie baba yuko. Baba anajua yuko. Haya mama, mwana yuko. Ikifia kwa mama, wanaondoa mama. Wanaweka Roho Mtakatifu. Waiteni ujanja, mama ndio huyo, angalia vile atumulia ndiko. Soma. Kumi na ngapi mwalimu? 19:27 Matendo ya Mitume. 27. Matendo ni ya Mitume. Twende. Haya ni kwa hapo mwalimu wangu, 19:27 inasema hivi. Mungu mama wa Kristo, si kwamba kazi hii? Ndio. Si kwamba kazi hii? Ndio. Hapo hapo uko sawa. Inasema hivi, si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kuzalauliwa tu. Twende. Bali na hekalu la Mungu mke. Na hekalu la Mungu mke. Mungu mke. Hiyo ni Qur'ani. Tena aliye mkuu. Hiyo ni Qur'ani. Hii ni Biblia. Mke. Mungu mke. Aliye mkuu. Sasa mnakataa nini ndio huyo? Andiko imekauka. Waislamu takibiri. Wote wamepata moto hapo. Wao nimekwambia nakuja polepole, sina haraka. Tulia hapo hapo wewe, sina haraka mimi. Akasema Mungu ni roho. Ni kweli, kwa maana roho haionekani, lakini Mwenyezi Mungu anaomba kupitia neno. Sikia maneno hayo, Qur'an sura ya 4 aya 171. Twende. Joseph, macho ile ukiniona hapa vipi hapo? Ukiniona nimeshika mic hapa ndio pole pole. Ni hatari. Nasema hivi mwalimu wangu. Naam. Bismillahirrahmanirrahim. Teremka. Enyi watu wa kitabu. Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu. Kwa nini? Wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu. Wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila walio kweli. Twende.
Masihi Isa bin Mariam. Masihi Isa bin Mariam. Ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ni mtume wa Mungu. Na ni kiumbe. Na ni kiumbe. Aliumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu. Aliumbwa kwa tamko lake Mwenyezi Mungu tu. Alilompelekea Mariamu. Akamwambia. Na ni roho iliyotoka kwake. Na ni roho. Na ni roho. Yesu. Ni roho iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu. Kama roho nyingine. Kama roho zingine. Maliza. Basi. Mwaminini Mwenyezi Mungu. Basi mwaminini Mwenyezi Mungu. Na mitume yake. Na mitume yake. Wala msiseme watatu. Wanagugu. Wote wameingia kwa simu. Wanagugu. Unafanya mchezo wewe. Wote wameingia kwenye Google. Wanaangalia kweli kweli. Sasaka. Mimi nawapenda sana ndugu zangu. Mbarikiwe sana. Wata na Google. Wata Google sana. Wameingia kwenye chuo. Inaitwa Isili University ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unafanyia mchezo hapo wewe? Tukija kule shuleni kwako kule HCT, mimi ni mwanafunzi na kaa chini nifundisha. Ukija hapa mimi mwalimu wako. Nakaa hapo na kufundisha. Na homework kuna beba. Naendelea kesho. Qur'an imesema waliosema Mwenyezi Mungu ni watatu wamekufuru. Hata kuada Biblia inasema ukiamini Mungu ni watatu wewe ni kafiri. Kitabu cha Yuda 1:4. Kuisha. Chukua swali moja kwa. Yuda 4. Yuda 1:4. Kitabu cha Yuda 1. Ukisema Mungu ni zaidi ya moja wewe ni kafiri. Qur'ani na Biblia inakubaliana kwamba ukisema Mungu ni zaidi ya moja wewe umekufuru. Neno kafiri imetokana na kukufuru. Kuna watu ambaye subhanallah maliki nas. Wewe ni mzee tutiatibu, wewe ni mzee. Ni bahati mbaya mzee wachana naye. Msamehe kwa ajili ya Allah. Ni bahati mbaya. Hata ajajua kama amegonga mtu. Pia ni maji hapo. Kuna maji hapo. Kuna maji hapo ya kutuarisha, mpatie maji hapo. Hata ana habari kama amegonga mtu. Subhanallah. Msamehe kwa siri. Asante. Watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii. Makafiri. Ndio. Wabadilisha neema ya Mungu wetu. Ndio. Kuwa ufisadi. Wanabadilisha neema ya Mwenyezi Mungu kuwa ufisadi. Nao. Nao hao makafiri. Humkana yeye aliye peke yake Mola. Wanamkana yeye aliye peke yake Mola. Ukisikia mtu akimkana Mungu yuko peke yake, kwa mujibu wa kitabu cha Biblia ni kafiri. Aya.